na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Asante mzee Isaya kuombea kipindi hiki. Somo letu la leo linazungumza habari za ushirikina. Ushirikina una vitenzi 6. Wale wanatheolojia nasema ziko buleti 6 ambazo tunakwenda kujifunza leo kuhusu somo hili la ushirikina. Tunapozungumza ushirikina, tangu zamani za kale watu walikuwa tamani kutumia nguvu za ajabu kama vile uchawi au kupiga ramli au bao ili kuwasaidia kutabiri mambo yaliyowakabili. Kwa lugha nyingine huitwa uaguzi. Pia uganga na uchawi huwa na maana zaidi kuliko uaguzi, kwa sababu ni zaidi ya kutafuta ubashiri tu, kujaribu kutumia nguvu za uchawi. Lakini uaguzi na uchawi huchukua nguvu yake kutokana na majini, inalaumu na kukataza mambo haya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wachawi mara nyingi hutumia nguvu zao kinyume cha Mungu kwa makusudi. Sasa tukipata somo letu la kukalili, kuna maswali mawili hapa yanauliza. Je, unaamini kuwa Mungu yupo? Tamani kusikia sauti yenu mnavyojibu. Je, unaamini kuwa Mungu yupo? Je, unaamini shetani yupo? Asante sana. Sasa niombe wote tusome mstari wetu wa kumbukumbu ambao unatoka kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 10 hadi ule wa 11. Nitaomba wote darasa tusome kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kurasa namba 37 pale utaona mstari wa kukumbuka. Na kanisa twende wote pamoja tukisoma kumpazia Bwana sauti ili Mungu asikie sauti zetu. Amen, watu wa Mungu. Twende wote pamoja. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Asante sana. Tunakwenda kwenye kitenzi cha kwanza. Nimesema viko vitenzi 6 au ziko buleti 6 ambazo zinazungumza sana habari za ushirikina. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, zamani za kale watu walikuwa kitumani sana nguvu za ushirikina. Sasa tunaposoma habari za ulozi, kitenzi cha kwanza ni kitendo cha kushirikiana na pepo wachafu kwa ajili ya kupata msaada, jambo ambalo huwadhuru wengine. Bwana Yesu asifiwe. Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: ibada ya sanamu, uchawi. Tunaposoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari 19 hadi 20 inazungumza mambo haya. Tunapozungumza waamini wa kweli kuishi katika unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anatawala mambo ya maisha yao, wanaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa imani. Lakini utashangaa Mkristo huyu, utashangaa kiongozi huyu, utashangaa mchungaji huyu anaingia kwenye vitu vingine ambavyo ni mambo ya ushirikina. Hapo Mungu anabainisha ulozi kuwa ni sehemu ya matendo ya mwili, na anaendelea zaidi kuonya kwa watu wote wanajihusisha na haya hawataurithi ufalme nani? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo imefika sehemu utakuta mtu anakwenda kununua uganga, anakwenda kununua uchawi ili mkini labda mwingine akuze kanisa lake. Lakini Mungu anakataa. Mungu hataki maneno haya. Kwa sababu gani? Yesu wakati anakuja anasema mimi nina nguvu. Kwa sababu ana nguvu akatupatia nguvu hiyo sisi wa Kristo,
na wafuasi wake, wale watu wa Mungu. Lakini nyakati za zamani watu hawa walifanya vitu ambavyo havikumpendeza Bwana. Tusome kitabu cha Danieli 2 na mstari wa 2. Natamani sana mtu mmoja angetusomea Danieli 2 ule mstari wa 2. Tuangalie jinsi ilivyokuwa nyakati za Agano la Kale. Tutaangalia Agano Jipya. Yesu anasema juu habari za ulozi, uchawi na uganga pamoja na ushirikina. Karibu baba. Danieli sura ya 2 na mstari wa 2. Ndio. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Ndio. Sikia, mfalme ameita waganga na wachawi, ameota ndoto. Sasa anataka watu wabashiri zile ndoto zilikuwa na maana gani. Akawaita kwenye Agano la Kale, akawaita akasema, sasa nataka kuona kila mmoja ninyi ambaye ni waganga mniambie maana ya ndoto hii. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Hesabu 24:11. Hesabu 24 mstari wa 1. Nataka tupite kwenye Agano la Kale pia tuje kwenye Agano Jipya. Sasa tunamwangalia, je, Yesu anasema nini kwenye Agano Jipya? Maana Yesu alipokuja akawa kielelezo kwenye Agano Jipya. Hesabu 24 mstari wa 1. Kitenzi cha kwanza, habari za ulozi. Frank, tusomee hapo Hesabu. Hesabu 24 ule mstari wa 1. Hesabu 24 na ule mstari wa 1. Ndio. Neno la Mungu linasema, basi Balahamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, ndio, hawakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Asante. Sikiliza. Anatafuta uchawi. Anatafuta vitu ambavyo ni vya giza, vitu vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia ile bullet yetu ya pili au kitenzi cha pili kinasema kupiga ramli. Kwenye kupiga ramli ni kitendo cha kutafuta majibu au kutaka kujua mambo ya baadaye kwa kutumainia majini au waganga wa kienyeji. Na hawa ndio wamechukua nafasi. Utakuta hata mshirika au mchungaji au kiongozi wote mpaka amekwenda kupiga ramli ana machale. Amepiga ramli na ana chale kwenye mwili wake. Kwa sababu gani? Wanatafuta nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anakataa. Yesu anakataa, anasema hapana. Pamoja na hayo nimwanzishe njia nyingine. Ukisoma Samueli wa kwanza 15 hadi 23 inasema, kwa kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu wa kuabudu vinyago. Tunapozungumza kinyago tunamaanisha nini wapendwa? Tunapozungumza kinyago tunazungumza kitu ambacho ni cha kwanza kwenye maisha yako unachokiweka. Baada ya kumweka Yesu au kumweka Mungu mbele yako, unaweka vitu vingine. Hicho ndicho kinyago anachozungumzia hapa. Anasema ni sawa ni ile hali ya mchawi. Vinyago. Yamkini huko mahala fulani kuna kinyago kinachokusumbua. Kuna kinyago cha kutokusamehe, ni kinyago hicho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama kuna vinyago 7 vinavyozuia, wakati mwingine tuna vinyago 7 vinavyozuia hata maombi yetu yasiende, kwa sababu kuna vinyago ambavyo unatembea navyo. Na ndio anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu wa kuabudu vinyago. Tuna vinyago wengine kwenye makanisa yetu, tuna vinyago wengine kwenye majumba yetu. Unakuta huko kanisani, lakini huko kwa mganga wa kienyeji. Huko kanisani unakwenda kupiga ramli. Hicho ni kinyago ambacho unatembea nacho. Hicho ni kinyago ulicho nacho kwenye maisha ulionayo. Kuna ndugu mmoja, nikupe ushuhuda kidogo. Wakati tunafungua kanisa sehemu fulani, sehemu za huko, sehemu za Geita, wakati tunafungua makanisa. Sasa ndio akatuambia kwamba kama unataka kanisa lijae, mtupatie fedha tuwaletee dawa mweke kanisani.
Geita huko. Tukasema nini maana yake? Akasema huku bila dawa kanisa aliendi. Watu wa Mwanza mnasema moja toka Kakubiro huko. Nafikiri mnafahamu Kakubiro huko. Huko kuna ushirikina sana. Sasa akasema ili kanisa litembee vizuri, leteni vitu, mtupatie pesa tuletee madawa ili kanisa lijae. Akasema Yesu ndiye mwenye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitenzi chetu cha 3 kinazungumza uaguzi. Uaguzi ni kitendo cha kutumia alama za nyota ili kupata utabiri wa maisha ya watu. Uaguzi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona pale uaguzi. Haleluya watu wa Mungu. Hebu soma kitabu cha Matendo 16 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Tuangalie neno hili uaguzi kwa mapana zaidi. Mmoja angetusoma Mchungaji Patrick. Kama tusome hapo. Oh, asante. Naona mmoja mmoja simama. Karibu. Matendo 16 mstari wa 16 hadi 18. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi 18. Ndio. Neno Bwana anasema, Karibu. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale na kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Ndio. Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Mstari 18. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika. Akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo umtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Unaona? Huyo mtu amekaa ana tabia hiyo. Lakini mtumishi wa Mungu akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipokuja akasema haya tena hayapo tena. Tunapofuata nyayo za Yesu Kristo akasema haya hayapo tena. Maana nyakati zile walitembea kwenye tabia hizo za uchawi, tabia za ushirikina, tabia za ulozi. Kuna aina nyingi za kuroga. Anasema mtu anaanza kukutazama tu hivi amekumaliza. Kwa mfano kwetu kule Shirati, mtu hata akikutazama unakula tena kuhesabia matonge unayokula, ana la kwanza, la pili, la tatu, anakumaliza. Sasa wakati tunapeleka kule nje nasema mkiwa mnakula mwe mnaweka hata mawe mangapi? Mawe 3 mfukoni. Maana yake mawe 3 na maana kwamba ni Utatu Mtakatifu. Tukasema maana yake nini? Lakini wale waliookoka tukao tunakula vizuri na tunawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Uro wa Yesu. Kuna ulozi makabila yetu hapa Tanzania, kuna ujao namna nyingine. Wewe anaroga hivi, wewe anaroga hivi, lakini Yesu akasema hapana. Ndio maana Petro anasema kwamba tunapofanya za Yesu Kristo, maana yake tumemvaa Yesu Kristo, hatuwezi kuogopa nini? Hatuwezi kuogopa mchawi. Kuna watu wengine makabila mengine akisata bundi analia, wasema mchawi ameingia. Kumbe sivyo. Unajua ukipeleka imani mahali pale, utatembea na imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitenzi kingine ni imani ya ushirikina. Imani ya ushirikina. Kitenzi cha 4. Imani ya ushirikina ni fikra potofu kuhusu jambo fulani ambalo lina ukweli wowote, bali hadithi za kale zilizokuwa za dini uzikatae. Timotheo analiambia kanisa sasa. Timotheo anaambia wachungaji nyaraka hizi. Timotheo anaonya kwa ukali sana. Uzikatae imani hizo. Msiwe nazo. Msitembee nazo. Imani. Sasa Timotheo analiambia kanisa jipya. Anasema hapana, hizo imani mzikatae. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7. Mzikatae. Ni agizo ambalo sasa anasema Karibu mtumishi. Asante. Timotheo wa kwanza mstari wa 7. 4 mstari wa 7 inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa na za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utaua. Utaua maana utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza utaua maana tuwe watakatifu. Tukatae mambo mengine. Wapendwa, tukubali tusikubali. Sisi hapa tulipo yamkini tumeingizwa kwenye laana ambazo sio hazikuwa za kwetu. Tumeingizwa na wazazi wetu. Hata tumepigwa chale. Unamuita mzee, unamuita mganga na kuja nyumbani,
anasema nataka niwalindie mji wenu, nilinde familia zenu, nilinde mali yenu. Mnapigwa chali pasipo kujua. Ukisha jua kwamba niliingizwa kwenye laana, inabidi uingie kwenye nini? Kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu nilikukosea. Ingia kwenye toba. Mwambie Mungu nimekosa mbele yako. Sistahili tena. Tumepigwa chale. Wamesimika miji kwamba ni sawa na mtu mwingine anapojenga nyumba. Tena Mkristo anasema niite kwanza mganga aje nizindike nini? Nyumba yangu. Lakini Wakristo hatupaswi kufanya hivyo. Tunapaswa kufanya maombi hata kama hujamia kwenye ile nyumba. Hata kama ununua kiwanja, fanya pale maombi. Kamata udongo, mwambie Mungu, umenipa kibali cha kukanyaga mahali hapa. Natamani kuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Lakini unakuta Mkristo, unakuta mchungaji, unakuta askofu, unakuta mzee wa kanisa, hata mshirika ambaye sasa lazima nimwite mganga kwanza azindike nini? Ili eneo. Sasa anasema, Timotheo analiambia kanisa. Timotheo anaambia nyaraka za kichungaji, anasema, enyi wachungaji, hizi hadithi zingine zikataeni kwa sababu na imani timilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitenzi cha 5. Miujiza ya uongo. Wapendwa, hapa ndipo kuna shughuli hata makanisani. Miujiza ya uongo. Tunapozungumza hivi, watu wanafanya miujiza mbalimbali ya uongo. Vini macho, mazingaombwe. Mazingaombwe. Anazungumza vitu vya ajabu. Lengo lake ni kutaka kukamata ufahamu wako na kukuchukulia kile ambacho ulicho nacho wewe akunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza ya uongo imechukua nafasi kubwa sana duniani. Sio Tanzania, duniani. Miujiza ya uongo. Hivi tuseme ukweli, hivi Mungu huyu anasema lete kucha. Mungu amefanya alizungumza kuleta kucha kweli? Leo unakuta wahubiri, manabii na mitume anasema kalete kucha, kalete nywele, kalete nguo ya ndani. Ina mahusiano gani jamani na wokovu wangu? Lakini tunakimbilia huko. Tunakimbia huko. Hivi kucha zangu hizi zina mahusiano gani na miujiza huu? Mimi natokea Mwanza. Mwanza wapendwa, ni kama mji sasa kama umechanganyikiwa sasa. Wakisikia muujiza, washirika wanakimbia. Viongozi wanakimbia. Unakuta mtu anakuambia lete maji. Lete mchanga. Kweli. Unakuta hata Wakristo wanakwenda kama kundi fulani. Na huyu naye. Tumependa nini? Miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo cha kutumia kiini macho kwa nguvu za giza ili kufanya vitu visivyo vya kawaida kama vile kubadili mchanga uwe sukari. Wakati nasoma shule ya msingi alikuja mtu wa namna hii. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza kumbe ni kiini macho. Sasa tunaona kweli ni sukari. Anachukua magazeti tengeneza pesa kweli. Nafikiri hata wazee wenzangu meyaona hayo mashuleni. Miujiza. Vini macho. Anachukua majani, nasikia hizi ni pini. Unaona kweli ni pini. Amechukua tu vijani. Miujiza hiyo na linatendeka, linafanyika hata nyakati za Agano la Kale. Ilikuwa inafanyika mambo kama. Lakini Yesu alipokuja akasema ni uchafu huo. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate nyayo za nani? Za Yesu Kristo. Tukimbie kidogo tupate kitabu cha Matendo ya Mitume. Mathayo 7:22-23. Mmoja angetusomea kwa haraka. Wengi wanazungumza vitu ambavyo sio vya kawaida. Tungepata kitabu hicho mara moja. Mathayo 7:22-23. Injili ya Mathayo. Karibu mtumishi. Mathayo 7:22-23. 22-23. Wengi wataniambia siku ile. Wengi watasema, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Ndio. Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Asante. Usifikiri kwamba usije ukasema una kanisa, natamani kuwa na kanisa kubwa. Watu 5,000, 2,000, 10,000 nataka hivyo. Hiyo ni sifa kiduniani.
lakini bora na watu wawili unawapeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mtu anatamani kuwa na kundi kubwa ili apate sifa. Ni bora kumfundisha nyenzo za Kristo, hata kama una washirika wawili, hao ndio Mungu anawataka. Sema amen. Wengine katika ulimwengu wa leo kumetokea matendo ya miujiza. Wengi wao uponya watu wengi, lakini ni uponyaji wa muda mfupi tu. Pia imegundulika mara nyingi uponyaji huo ni udanganyifu kwa kujipatia fedha na mafanikio kutoka kwa watu wajinga. Biblia inazungumza nini? Wajinga. Mtu anakuambia toa sadaka kujimalize. Una akili, mtu ameisha kuambia toa sadaka kujimalize. Lakini mtu anakuwa anatoa kweli sadaka kujimaliza kweli? Kweli? Unaofahamu? Tunaibiwa sana. Hebu tufundishe kanisa imuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitenzi chetu cha 6, maono na ndoto za uongo. Ni kitendo cha kutumia maono na ndoto ili kufanya ubashiri wa maisha ya watu na matukio mbalimbali. Basi tukisoma Ezekieli 13 mstari wa 22 nasema, basi kwa sababu hiyo nanyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo. Hamtaona. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Watu wa Mungu wanaonywa vikali wasishiriki uchawi, na wapagani pia walionywa. Watu wa Mungu wanaonywa wasishiriki uchawi, na wapagani na watu wengine wasio wa Mungu na wenyewe walionywa. Tufunge kitabu cha Isaya 47 mstari wa 9 hadi wa 13. Wanaonywa watu wa Mungu, lakini pia na wapagani nao pia wameonywa. Isaya, nabii Isaya. Nipatie Januari nisome hapo Januari. Januari tafadhali, naomba usome kitabu cha Isaya 47 mstari wa 9 hadi wa 13. (49, 47). Kitabu cha Isaya sura nzuri ya 47 mstari wa 9 hadi wa 13. Mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 13. Ndio, karibu. Neno la Mungu nasema, lakini mambo haya mawili ndio yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimirifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. 13. Maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana nionaye. Hekima yako na maarifa yako yamepotosha. Nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa. Na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako. Ndiyo. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi. Ndiyo. Mambo ya mwezi huo wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Asante. Unaona? Wanaonywa Wakristo. Wanaonywa. Tunaonywa wapendwa. Tusifanye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanaonywa vikali sana. Mkristo anapaswa kuwa na imara katika Ukristo, katika uweza wake, akiwa amevaa silaha zote za Mungu. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 10 hadi 18, hii ndiyo siri ya nguvu ya kiroho katika vita dhidi ya uchawi na udanganyifu wake wote. Mungu yu pamoja na watu wake. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa tu neema. Ukisoma Warumi 8 ile 28 mpaka 31, Wakristo tupasi kufanya hayo. Tuvae silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila siku Mkristo anapaswa kufanya uchaguzi katika Kristo. Yeye anafanya uchaguzi tu mwenyewe.
Leo tumefanya uchaguzi, wengine wanasema mimi kumtumikia Mungu kama naona hasara. Basi amechukua uchaguzi kwenda kwa shetani. Watu wana uchaguzi, unachagua. Mimi wengine wamesema ngoja nichague tu shetani. Unasikia kuna kipindi cha Freemason msema mimi nimeona nijiunge na Freemason. Amechagua, si ndio? Tuko hapo, unakuwa na uchaguzi mwenyewe. Mimi nichague wapi? Kwa shetani au kwa Mungu? Kuna mama ngapi? Wewe chagua kuroga, na mwenye kuroga anasema roga sana. Mwenye kudhulumu sana. Mwenye haki azidi kwa nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huruma Yesu. Anasema wewe kama ni kudhulumu, endea kudhulumu sana, maana tayari umeshamchagua shetani. Mwenye kutenda mabaya, fanya. Ili hukumu itakapokuja sema kweli nilifanya mabaya Bwana. Hii ni haki yangu kwenda jehanamu. Mwenye haki azidi kwa mwenye haki, azidi kwa nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huruma Yesu. Basi naomba nikushirikishe kitu kimoja mahali hapa. Je, ni mambo gani kati ya utamaduni wako ambayo ni sehemu ya kazi ya uganga, uchawi, uaguzi na miujiza ya giza? Rudia tena kusema. Je, ni mambo gani kati ya utamaduni wako ambayo ni sehemu ya kazi ya uganga, uchawi, uaguzi na miujiza ya giza? Utapata jibu. Uliza moyo wako, uliza kibao cha moyo wako. Ni imani gani zinaweza kuitwa hadithi za kizee? Ni imani zipi? Unavyofikiri wewe? Naomba nipate maswali, majibu yenu, ni swali nipate majibu yenu. Ni imani zipi? Timotheo anazungumza. Karibu. Moja nilikuwa najenga nyumba. Basi wazee wa maeneo hayo hapo juu Mtendeni ndio nilikuwa nimefika 2002. Sasa nimefika maeneo hayo, sasa nimepata kiwanja pale nikajenga ili nijenge. Sasa baadaye wale wazee wa pale wa mtaa au wa eneo hilo wasema maeneo haya kawaida yetu sisi eneo hili, wewe si mgeni umekuja? Ndio. Kwa hiyo natakiwa cha kwanza waone wazee wa maeneo haya, wape chochote ili nyumba yako ijengwe vizuri, ikae vizuri, wakukubalie kukaa maeneo haya. Kwa sababu waliokuwa na uwanja maeneo haya walipita watu 11. Kwa 11 kila aliyejenga hapa alikufa. Kwa walimetimia watu 11. Sasa na wewe ni wa 12. Unajiamini? Nikamwambia ninajiamini. Wewe mtoto, acha kabisa. Heshimu ninalo kueleza hili. Kesho asija akakupata. Ukarudi nyumbani labda ni jina tu. Nikasema mimi kwa jina la Yesu nitajenga. Amen. Amen. Kwa hiyo mwisho wake nikajenga, nikamaliza. Na nilipomaliza wakati naingia nataka kuhamia sasa, nilichukua Biblia, nikachukua familia, nikaenda pale, tukakaa sebuleni pale, tukachukua Biblia tukaweka kwenye meza, nikasoma neno la Bwana kwamba kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28, Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, atakufanya kichwa, sio mkia. Baadaye tukaomba, tumeshikana mikono. Basi tangu siku hiyo amani katawala, hakuna iliyotokea. Amen. Amen. Asante. Tumpigie makofi. Hizo ni hadithi za kizee. Nitoe mfano mwingine. Siku moja tumekwenda kule Bariadi, tuko na mchungaji Malima, tulikuwa kundi kubwa sana tunafanya kule mkutano. Sasa kulikuwa na nyumba, ukiingia mle ndani umekuta vichuguu vingi sana. Ukiingia mle ndani nasema ukiingia unaenda mnafika mle ndani. Tukasema inawezekana kweli? Tuliingia, mchungaji kama utakumbuka mchungaji Malima. Tumeingia mle tukatoka sasa, hao ni watu wa Mungu. Lakini kuna watu wamefia mle ndani hapo Bariadi mjini. Kilichotokea hata mwenyekiti akasema kuanzia leo na upatie simu la kujenga kanisa. Lakini wazee akatuambia kwamba mkiingia mle ndani mnafanya mnafia humo. Akasema hizi ni imani za kizee. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hivyo, kisa mtakapoingia kwenye nyumba mtafia humo ndani. Akasema haiwezekani. Tukakuta vichuguu vimejaa. Tukaingia mle ndani. Tulitoka.
Wakasema hadi mwenyekiti akasema kuanzia leo nawapatia sehemu ili eneo mjenge kanisa. Tukajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Imani za kizee. Mwisho niulize swali hili. Je, unawezaje kumtambua mponyaji mgeni kama ni mtu wa Mungu? Utawezaje kujua kumtambua? Je, unawezaje kumtambua mponyaji mgeni kama ni mtu wa Mungu au la? Masatu, karibu. Ile pale, Masatu ile pale. Wangara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumtambua mponyaji mgeni kama ni mtu wa Mungu, nahitaji habari ya rohoni kwanza, utulie na upime namna vile anavyolifuata neno la Mungu. Kwa maana ukienda kwa mwemko wa miujiza, pengine itakuwa si sahihi na utapotea. Amina. Amen. Asante. Sasa kuna andiko moja nazungumza hivi. Naomba kwa sababu tuko kwenye semina hii iwete mbele yenu. Mwanamke mchawi asiishi. Na sisi ni Wakristo. Maandiko yanazungumza hivi, si ndio? Mwanamke mchawi asifanyaje? Tunafanyaje hapo sisi watumishi wa Mungu? Tunafanyaje? Na hilo ni andiko. Mesha. Kimaliza tufanye maombi hapa. Yaani meta kama swali uchokozi. Jibu fanye na maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sisi tumeokoka, tutafanyaje? Maana yake ni kwamba yule mwanamke iko roho ya uchawi ndani yake. Ndio. Natakiwa sasa haombewe ile roho ife, yaendelee kuishi. Maana vita vyetu si vya damu na nini? Na nyama. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuomba ile roho ya uchawi iharibika, endelee kuwa mzima, sio kuchukua panga na kuchinja na kuua. Ndio mimi nilikuwa naelewa ile watu wa Mungu. Amen. Basi niombe tushiriki wote maombi hapa chini. Toa kitabu chako ukurasa 42, wote naomba tuombe maombi haya. Tushirikiane wote pamoja, tupaze sauti mbele za Bwana. Twende wote. Baba wa mbinguni, ninakuamini pamoja na nguvu zako. Mimi ni Mkristo wa kweli, ninakutumikia wewe tu. Ninaomba kwa jina la mwanapendwa, uniepushe na nguvu za adui yako. Unajua kwamba kuna nyakati nguvu zimenikishia. Niwe mdadisi ili kujua zinavyotenda kazi. Lakini leo ninakushukuru kwa kunikumbusha kwamba vitu hivi ni uovu na uasi. Kwa hiyo naomba kutoka moyoni, ninakupenda, nataka kunitumikia wewe tu. Naomba unisaidie Baba. Asante. Amen. Asante.